Hello? Naambia vipi? Natumaini naongea na boda boda mnakshi wa vikali. Sasa ona ndugu yangu. Naam. Nimepata namba yako na baadhi ya wateja wako. Naam. Wamenisifia sana kazi zako. Naam. Sasa naam. Mimi nilikuwa nataka nikutume. Kuna mahali hapo, kuna duka ya gesi hapo. Naam, naam. Nilikuwa nataka ukanichukulie mtungi niletee nyumbani, alafu ukija huku nitakupa pesa yako. Oh, usijali brother. Unajua mimi na pesa haichangi. Kwa hiyo unaweza kutoa kwangu tu, nitakuwa nimepata nitakuchukulia. Ah, usijali, naelewa hiyo. Kwa hiyo ni boda boda mpesa. Mimi natoa huko huko, wewe utampa mwenye gesi alafu niletee. Hapo barabarani hapo bakarani hapo. Bakarani, okay, no problem. Nipe kama dakika 10 bro. Sawa. Asante. Dumisha uaminifu wako kama nilivyosikia. Atazidisha uaminifu bro. Ah, sawa, kazi njema. Asante sana. Lai maboda boda wengine kama haa ndo maboda boda. Samiati. Ah, ndo hapa sio? Ah, ni hapa nyumbani. Wow, mtaku mtulia sana. Ah, mambo kawaida ndugu yangu. Naam. So, wacha nisikucheleweshe niingie hapa ndani nikuchukulie senti kwa sababu sina cash hapa. Hauna cash? Ah, usijali. Usijali bosi wangu. Mimi ninayo M-Pesa. M-Pesa. Unajua najali wateja wangu. Sitaki pia utembee na hela ambayo itakuwa ni shida kwako wewe. Wacha nifanye hivyo kwa sababu ndo njia rahisi ambayo safari kwa umetuletea. Lakini unajua uko unique sana katika uendeshaji wako wa boda boda. Yaani uko tofauti sana na wale watu wako. Naam. Najitahidi kidogo. Ndio. Kwa kweli nimependa uendeshaji wako wa boda boda. Wow, wow. Yaani uko tofauti sana vijana wao wa Kisauni. Nashukuru sana. Sijui ulijifunza wapi? Hii boda boda ni taaluma yangu. Taaluma yako. Nimesomea Oman. Oh. Yeah. Ndio maana basi. Sawa, nipatie namba yako. Ni 3 0 6 3 85 87. Ndio nimeona nakshi wa vikali. Yeah. Jina nzuri sana mjomba. Sawa, ndio hiyo nimekutuma. Asante. Sawa. Asante. Sawa, pamoja. Ishafika. Sawa. Asante. Asante. Thank you.
Nakwaje baba? Okay. Shega. Safi. Safi kabisa. Pizza kazi. Ni kugumu lakini napata kile nilichopangiwa. Sawa tu, yote ni kumomba Mwenyezi Mungu. Naambia riziki atolewa na Mwenyezi Mungu. Kweli bro, kweli bro. Sio sure bro. Kile unapata unashukuru. Kweli bro. Mimi nimepata matatizo kidogo hapa nimekatika na mafuta. Nataka kwenda pale kwenye station, petrol station pale kachukua. Oh, nikupeleke kwa kituo cha mafuta. Ah, tuanze tu bro, hamna tatizo. Najitahidi dada. Napenda bodaboda ambapo makini kama wewe. Wow. Unajua kazi ya udereva ndio taaluma yangu. Nimesomea udereva Oman. Unajua kule Oman watu wapo makini sana barabara, si kama hapa Kenya. Ushona. Kwa hiyo nipo makini dada, nipo makini. Naomba namba yako. Wewe ndio utakuwa bodaboda yangu. Namba simu, namba yangu ya simu sio? Ni 07 19 15 83 89 Mnaksh. Jina langu Mnaksh. Au boda boda Mpesa. Maarufu sana hiyo. Okay. Kiswahili kigumu eh? Usijali. Si ndio mojawapo tunapigania Kiswahili. Naenda chuo 6:30 na natoka 7:30. Wow. I hope utakuwa unakuja kunichukua. Hapa hapa sio? Ngoja ngakushukulie pesa. Usijali. Una cash? Sina. Usijali, mimi ninaye Mpesa hapa. Uweza kutoa hela kwa Mpesa. Mpesa yako unatembea na jumba wala Mpesa ama ni? No, na Mpesa, yeah. Mpesa agent ambayo ni simu tu na kwa maslahi ya wateja wangu. Kwa mfano, naweza kukubeba tukapata accident. Tuombe ubaya. Ushaona? Lakini tukapata accident wale wanaokuja kutusaidia sisi, kitu cha kwanza natangulia kukupora wewe, kuibia kwanza ndo kusaidie. Sasa ikiwa una pesa kwenye simu, kikupora simu uta replace line na utapata hela pale pale, ushaona? Kwa hiyo ni kwa maslahi ya mteja wangu, ndo sababu ninaye Mpesa. Okay, mimi kwa nafikia tembea na jibale. Alafu kitu kingine ni ubunifu tu. Unajua katika hii kazi kuna competition kali. Kuna competition kali. Bodaboda ni wengi, kwa hiyo ni ubunifu tu. Ikiwa mmoja wapo kushawishi wateja wangu, sawa? Sasa nipe agent number. Ni 30 62 87. Unasema cha nani? Ni Mnaksh wa Vikale. Naisha Mnaksh wa Vikale. Okay. I think nikufikie. Asante. Ah, nimepata nimesikia message hapa. Nimepata ujumbe. Asante. Shukrani dada. Haya. Hapa. Sasa subiri dakika moja kwanza nimjulishe mwenzangu nimefika aje kunipokea. Na kama atakutoa kwa Mpesa naye Mpesa pesa zote. Sawa, haina shida. Dakika moja hapo. Sawa. Halo. Nishafika. Oh!